Hahena twist kiasi. Hahena twist kiasi. Haha nĩ hoĩ. Haha nĩ hoĩ, haha kiasi. Haha nĩ kiasi. Kũrĩa ndagũtwara rĩ. Nĩkuo rĩu mauano. Ndo jamaa. Kuna place nakufika nitakwambia hapa ndo ngori. Hapa ndio ngori. Hapo umezoea, hapa si nini. Hapa sio mingi. Si yako itamaliza battery, ni nani bado nasikia ikifanya huu. Rĩu magoro nĩ mahiũ harĩ wega. Nĩ mega? Lakini hata tamak ni moto. Ni. Waigua ũrĩa kũhiũhĩte? Rĩu kũranyita kũnyito. Nĩ gũgũthondeketwo gwĩkwa wĩra ũcio. Kũmbĩtwo wĩra ũcio. Hii inaitwa power cup. Ni hii kazi. Ukinunua Superbike usinunue taya ya kuenda nini shambani, nunua ya slick. Lakini sasa unajua wewe unaishi pia town. Sisi na makatithike sahi. Unaona tuthike kigura ru eno. Wewe kile na igire. Moto tani eno hataire kwa bata wa mbele. Tuanda bro. Bado manifungia. Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. Yeah? I wonder.
Unajua it's more challenging kwenda hivi than kukuja hivi. Ukiapproach kutoka hii side iko friendly. I think ni tumezoea kutoka ile side. Tumezoea sana. So hii kwenda hivi ni mpya kwetu. Kwenda hivi kuteremka. I think ni mara ya pili. Yote unapanda unashuka unapanda unashuka. Ile unapatanga tukona tumelala hivi. Si ndio ile pale unaona penye imerudi? Ile ngambo inaenda hivi. Iko na ma. Nimepelekana na msitu. Kwa fiti. Bata una left. But umeiva fiti. Ama right ni obvious. Yote ni air. So iko sawa. Labda ulichukua mbili za left. Master mmoja ndiraruta ngofia. Ndiraruta ngofia mmoja. Kidogo ulitiroge kwa moto. Eni. Oigure jambo cio mairimo mali. Mmoja. Ndiraruta helmet. Ndokera ithero. Mmoja ndiraruta. Unawokere naye ho. Ndirenda kugea homa. Tuko naye. Ibe labda hata mafuta inakunywa kabla. Carbon fiber. Na limited. Ile gari yenye mlikuwa wengi, mlikuwa record. Hebu niulize, unakuwa na YouTube channel, si ndio? Unajiita Moto Jiji? Si Moto Jiji. Unajiita? Record. Nitaenda nitatoa. Sio ni Moto Jiji? Niko na helmet ni sawa naweza. Wewe ni Moto Jiji? Si Moto Jiji. It's Lee. It's Lee. Nimekuona kwa nini? It's Lee. Nilikuwa nataka kukutana na huyo jamaa Moto Jiji. Moto Jiji ana R3. There's a CB 1000. Kuna time alikuwa ngana card 3 ama ilikuwa ni wewe? Mimi si Moto Jiji. Moto Jiji I know him. Yu cheze huku kwa manini kwa mashinani. Mimi si Moto Jiji. Moto Jiji he sold his. He sold his. Kuna time alikuwa na shoot na card 3. Amefanyia mambo. Iziko kwa. Umeona? Ndio amekulia hapa. Wewe mbona ulipui bwana? Sisikii quick shifter. Mbona ulipui? Muulize. Unajisikia mimi? Muulize. Ni mimi nimemletea. Najua nampata kwa bank kila saa nampita, so nasikia vanyana. Mimi sisikii ama ni venye niko nyuma. Ama ni venye niko nyuma. Bora inatoa. Nasikia mimi. Unajua Edu ina kila wakati ni sasa lazima ina pop. Unanipita ukishifta ile so kila Edu ski. Tuanze lami sipoe. Tuanze kama tayari sipoe. Hapa ndio mnaenda kutoa machicken forever. Mwenye akona chicken nini hapa ndio sandpaper iko. Chicken street. Chicken street kupili yote. Dukumbe hata ulali. Hata sijaanza kulala. Kama ile jiksa white hiyo. Kama ile jiksa white. Kama hiyo buifai kwenda, buifai kurudi nyumbani hivyo bwana. Usichochwe. Baba usichochwe. Utaingia ziko peke yako. Tutaiosha huko hivi vumbi haifai kuwa hapo. Yaani vumbi inafaa kuwa black. Alafu ile dikisha hiyo vumbi ikishe. Utaingia ziko parts peke yako. Usichochwe. Nunue ploti peke yangu. Hapa sema ni poa. Right. Hold on. Usiwahi cheka. Hapo ni tunaingia hizi. Kuna mtu anaweza kuweka hata mafuta. Mwacha wapi R1? Yadhani the R1? No. Jamaa R1 amepaka huko.
So hii ni kama cycling lap. Sasa unaona tukipanga hii ride mara moja unaenda ukijua. Ukielewa. Hata mimi mwenyewe kwenda hivi kama ndio nasema iko more technical kwenda hivi kwa sababu tunazoea kwa side. Tafuta watu wachanga hii barabara ameimasa. Ile video tafu anasema tena kukunja madem. Kunja bike. Kunja bike. Ni hapa. Tena kukunja madem, kijana mkunja mabike. Ndani leo hajakaa na venye anapenda hii. Napenda hii mtaa. Anafikiri ukiona hivyo yuko area. Na kama yuko area inamuuma. Hii barua anakuwa ameimark yote. Tukishashika lami hivyo tumuonangi. Hapo ndipo alikuwa anasema mkunje bike. Ilikuwa hapa. Sasa sisi tulikuwa tumezoea hivi. So, sasa tunataka kuzoea pia both sides. Sasa hapa ni leo ndiko kiimani. Ai, niende sawa, niende wera umuthi men. Leo sitoi kofia. Anasema atia wera. Niende wera umuthi. So hiyo story ya dai. Mimi ni hapa kwa hapa. Kwa. Ya kwa haha. Watu waliharibu na mabamu. Tulikuja sana. Hapo mbele ya kukuanga. Sisi tulikuja zero bump. Na hiyo wameweka so car under cloud. Huku kuna bump. Kuna bumps. Lakini si mingi sana. Aziko space. Alafu penye ameziweka ni place unaziona ziko kama yani iko si kwa kona ama ziko kona. Kama nimeona kuna mahali wameka hadi kwa kona umecheki. Wewe nimeiona hapa man.